Tuanze na fikiri, isogea hapa mbele kidogo. Tuliona wakati mpigia hapa limeanza mikutano, huyu aliletwa kama ameshirikana kwenye ulevi hapa Amerika, akiwa state mbalimbali ni analewa mpaka ndoa yake imeharibika. Sasa alipolisikia neno la Mungu katika siku hizo akaamini, alikuwa hawezi kuacha roho ya pombe ilikuwa inamsumbua. Iko ndani, hawezi kuishi bila kunywa pombe, hawezi kuishi bila analewa mpaka hata jiwe analala kwenye mtaa. Sasa alipolisikia neno la Mungu hapa Naomba Church America, tangu tuombe mpaka leo roho anasema roho ya pombe iliisha kabisa. Amen. Tunamsimamisha tena kuthibitisha watu wanaosema labda atarudia, lakini mpaka leo umerudia pombe? Hapana. Unapanga kuzirudia? Hapana. Amen. Amen. Kianza imani wanasema tutampa mwezi moja tuone. Miezi miwili tuone. Ukiendelea unasema mwaka tuone mwaka kama atamaliza. Ukimaliza mwaka kesho tuone. Hivyo ndivyo kazi ya shetani, ni kujaribu kila. Lakini Mungu akifanya amefanya. Amen. Ndio sasa amebadilika. Tunamtajia tena mabadiliko haya. Atakuwa mtendakazi. Kukua kwa mtoto ni hatua, hata kuwa kesho. Huwezi kukua overnight, lazima na itachukua muda, eventually ata stabilize. Amina? Amina. Kwa hiyo kwa misingi hiyo atakuwa mtendakazi, atakuwa sample ya mahali hapa. Daito ni kwamba alikuwa mlevi, itakuwa imbaki historia. Anabadilika kabisa na kuwa mtumishi wa Bwana. Piga makofi mbele za Bwana. Na fikiri, hebu niambie, unayo furaha kuishi bila pombe sasa? Hapa sana imani sana na furaha kabisa. Na. Makofi na vigelegele. Amenyoa nywele zake, amekuwa kijana safi. Hakuna vitungutungu kichwani, yuko sawa sawa. Kwa sababu roho zile zimetoka. Ukiona bado na vitungutungu kichwani na mambo mengine, unajua bado una maroho yanakusumbua. Lakini tuko hapa kwa ajili ya kushughulika na roho hizo katika jina la Yesu. Amina, amina. Haya. Kwa misingi hiyo. Haya. Kwa misingi hiyo. Tunakuombea. Kanisa limefunguliwa hapa Kanani Bible Church. Tuko hapa ibada zetu kila Jumapili na siku gani? Siku ya posho. Siku ya tatu. Na siku ya posho ni maombi, kufunga na kuomba. Ndio. Tuko hapa sasa na tutaendelea kuweko hapa. Ibada zetu ndani tazama ziko Dayton Kanani Bible Church mahali hapa kila Jumapili na siku ya tatu tunakuwa hapa na siku ya posho pia. Njoo uombewe, njoo utunzwe. Fikiri ataendelea kutumika hapa, atakuwa hatimaye atakuwa mtumishi wa Bwana. Amina. Amen. Mbele za Mungu ni furaha, malaika wanashangilia. Amen. Kwa shetani ni kilio. Amen. Saizi majini wamempoteza fikiri. Amen. Alikuwa mlevi. Ukiwa unafanya dhambi, shetani anakuona, anakufurahia. Ukitoka kule ukaokoka, tayari shetani analia. Amina. Amen. Kwa hiyo sasa hapa ulipo shetani anakulelea kwenye pombe, kwenye sigara, kwenye washarati na uzinifu, gangster anakulelea. Anakupa tujitu ili akuchinje. Kama vile unavyokuwa na kuku unataka kumchinja kesho, lakini unampa pumba tumchelemchele, anafurahia, lakini kesho anapata kisu. Amina. Shetani atupa tupombe, tusigara na tulealea ili kesho atuchinje. Mwenye kuku akishasema na kuchinja hana huruma. Hata kuku akilia, mnisamee, kia kia, kisu kinaingia tu. Kisu kinaingia tu. Ndio.
Kilio chake akisikiki ni kweli sio kuku kweli? Kweli. Kuku anaomba msamaha, huwa analia kweli siku ya mwisho. Anatuomba jamani tumwachie, tumpe angalau, eh? Lakini wapi ukishadhamiria kumuua unafanya nini? Utalizika mpaka umetenganisha kichwa na kiwiliwili. Sasa siku ile, siku ya mwisho, shetani hana huruma hata kidogo. Ikifika siku hiyo unapaswa kufa na kandamiza kabisa. Unalia nisamehe, ninatubu wapi, kandamiza kabisa. Paka natenganisha kabisa wewe na Mungu unakwenda jiana. Ni vizuri kuokoka sasa, utubu dhambi sasa, wakati ulio kubalika ni sasa. Wewe unayenisikia katika state yote hapa Amerika, wakati ni sasa. Unayenisikia Europe, wakati ni sasa. Unayenisikia bara la Asia, wakati ni sasa. Afrika, wakati ni sasa kuokoka. Sema amen. Piga magoti fikiri. Umeleta mgeni tena leo. Tutakuombea. Umekuja nayo? Haya, umealikwa tena. Leo tuna maombi. Umekuja na Rojeo, umekuja na nani? Tunakuombea hapa. Amen. Amina. Amen. Rojeo na wewe umekuja? Njoo na wewe. Njoo. Kuya mbele. Iko na mama? Mama yake kwa? Jo, mama jene chende na mzao ya huu nikoje? Ndiyo mamake, wana usiano wa wana? Amna usiano. Ya. Yeah. Aha. Ndiyo. Wewe nae unasumbuliwa na pombe zile zile? Wewe unasumbuliwa na pombe hizo hizo? Ndiyo, ile ni kweli. Aha. Hai, niambie kidogo sipika zingine. Ndiyo. Na unasumbuliwa na pombe na wewe ni roho zile zile? Ndio hizo hizo tu. Huyu alikuwa mshirika kwenye pombe. Ya tulikuwa naye. Yeah. Umeshangaa umeokoka hayupo tena. Ya nimeshangaa. Ukasema bwana imekuaje, ngoja mimi nikufuate huko. Ndio. Yesu anaweza wezi? Anaweza. Shetani ataendelea kulia. Anapoteza watu. Shetani anapoteza washirika. Amina. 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 Na wewe mama taizo ni ulevi vile vile? Ndio. Na wewe ni mlevi? Hapana, sio mlevi, nakunywa kidogo. Unakunywa? Ndio. Ndio hiyo hiyo. Unazitaka pombe usitaki? Hata hapo ulipo nafikiri umeshalewa tayari. Hapana, nagonja moyo. Unagonjwa moyo? Ndio. Haya, tutakuombea hapa sasa hivi na utakaa pale utasikia tena tatizo hilo. Asante. Utabadilika leo baada ya kusikia somo la Mungu. Kila mmoja atabadilika. Amen. Yesu anabadilisha. Amina. Amen. Piga magoti kwanza muone muujiza wa Mungu hapa. Piga magoti na wewe. Baba, katika jina la Yesu, roho ya pombe itoke kwa kijana huyu, anaitwa nani? Eric. Roho ya pombe itoke kwa Eric. Na ukaweke Mungu ukapande, tunang'oa na kupanda. Tunang'oa roho ya pombe, tunapanda uzima, tunapanda neno la Mungu. Roho ya utulivu ndani mwake ipenye kiu. Ikome kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubadilishe kabisa kwenda kilio kwa shetani katika jina la Yesu. Amen. Mapepo, yamwache mwanamke huyu. Yamwache. Pepo, toka ndani ya mama huyu. Toka. Pepo la ulevi. Pepo la wigi na vitu vingine. Pepo likuachie kwa jina la Yesu aliye hai. Achia mtu huyu. Achia. Achia mtu huyu. Achia. Achia mtu huyu. Achia. Achia mtu huyu. Achia. Achia roho hii. Achia. Pressure ama. Hama. Pressure ama. Hama. Pressure ama. Hama. Toka ndani ya mtu huyu. Toka. Achia moyo huu. Achia. Majini yote tunayachoma kwa jina la Yesu wa Nazareth. Mama huyu apone kabisa roho yake. Na roho ya pombe itoke kabisa. Yesu mtengeneze huyu naye. Katika jina la Yesu nimeomba, sema amen. Amen. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Makofi na vigelegele. Sasa hivi utarukaruka, utasikia neno, utajua pressure imepotelea wapi. Amina, afadhali sasa hivi. Amina. Nenda kwanza mkasikie neno, tutakuja tena baadaye. Asante sana. Tuketi na fikiri, tumemaliza. Sawa sawa. Unataka kusema kidogo? Tuende tumemaliza. Nataka nikuombe tena. Nimesema piga magoti. Hapana, nimesema kaketi na wewe tumemaliza biashara. Njoo Mariam. Mariam alikuja hapa naye akiwa ana shida zile zile.
ana shida ya mguu wake, amepata ajali, mguu na uma, lali usiku, wameweka chuma ndani, kwa hiyo alikuwa na maumivu yasiyo na kifani. Lakini alipokaribia hapa kwenye mkutano huu, amepona moja kwa moja, analala, yani amepata usingizi ambao hajawahi kuona. Mpaka leo tangu tumombe, analala usingizi kama mtoto mdogo. Ni kweli sio kweli? Ni kweli. Unayo furaha? Furahi sana. Amina. Amina. Jamani, Yesu anaweza. Anaweza. Mliozuiwa msije hapa ndio mnabaki hivyo hivyo na maradhi yenu. Lakini wale waliokata kamba wakasema tunaenda hata kama tumezuiwa, wataendelea kupokea miujiza. Amen. Wewe utabaki unaangalia kwenye skrini tu na maradhi yako yako hapo hapo. Amen. Ukiliamini unapokea. Amen. Yesu autunze muujiza wako huu katika jina la Yesu. Amen. Enenda na uzima wako.